Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatatu. Tukianza na gazeti la Nipashe, upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Ronaldo kwa Mbappe amkataa Neymar. Really, ni kwamba Ronaldo yuko upande wa Mbappe na amemkataa Neymar. Morrison aiamsha Yanga agandwa, ni kwamba Morrison ameweza kutoa kauli au baadhi ya posti ambao imeweza kuwakela mashabiki wa Yanga. Bwalya Onyango gumzo Simba Day, waanza kuwafunga midomo wanaobeza usajili Simba. Steven akunwa na majembe asema, ni kwamba kocha wa Simba amefurahishwa na usajili wa Simba. Pia Bwalya na Onyango wameonekana kuwa gumzo kwa siku ya jana ya Simba Day. Wakati tu kwanza kupendwa kabisa la habari leo, upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Mzee Yusufu kumpa mkataba mkewe, ni kwamba Mzee Yusufu amempa mkataba mkewe. Mwana FA awaahidi makubwa wasanii, hii ni habari kuhusiana na msanii Mwana FA ambaye kwa sasa amehamia kwenye siasa. Yanga wanautaka ubingwa, ni kwamba klabu ya Yanga imejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba inachukua ubingwa kwa mwaka 2020-21. Steven asema kazi ipo msimu ujao, ni kwamba kocha wa Simba anasema msimu ujao kazi ipo kweli kweli. Serikali yapongeza uwekezaji Azam, ni kwamba serikali imepongeza uwekezaji uliofanywa na timu ya Azam. Wakati kwanza kupendwa kabisa la jiji, upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Ronaldo ampeleka Mbappe Madrid, ni kwamba Ronaldo amehusika katika swala zima na kuhakikisha kwamba Mbappe anatoa Madrid, napokuwa mpaka sasa Mbappe hajatoa Madrid, lakini kuna tetesi ni kwamba Mbappe anaweza katua pale Madrid. Salponga ahidi makubwa Yanga, mchezaji mpya wa Yanga huyo ameahidi makubwa kabisa pale Yanga. Shualezi Busquets kutemwa baka, ni kwamba wenda Shualezi na Busquets wakaondoka pale Barcelona. Ukija katika zako pendwa kabisa la jamvi la habari, upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Lapa Eminem azushiwa kifo, mashabiki wa msaka mtoa taarifa, ni kwamba mashabiki wanamtafuta aliyetoa taarifa za kifo cha Eminem. PM Majaliwa aipongeza Azam kwa kukuza soka nchini, ni kwamba waziri wa Tanzania ameipongeza Azam kwa kukuza soka hapa nchini. Asema 80% wachezaji wa Taifa Stars wanatoka Azam FC. Hizi ni sifa za waziri mkuu kwa klabu ya Azam. Ihefu yasajili majembe ya kazi 7, ni kwamba klabu ya Ihefu iliyopanda daraja msimu huu imeweza kusajili majembe 7. Ronaldo De Lima, Barcelona kimwacha Messi aondoke itakuwa kosa, ni kwamba De Lima anasema endapo Messi ataondoka pale Barcelona basi itakuwa kosa kubwa kabisa ambalo Barcelona amelifanya. Tukija katika zetu kupendwa kabisa la Mwana Sporti, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo: tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 7, Liverpool na Arsenal ni vita kwa Thiago, ni kwamba klabu ya Liverpool na Arsenal inamuinda mchezaji Thiago. United ya susa kwa Sancho, liwalo na liwe, ni kwamba United au Manchester United imekata tamaa kuendelea kumfuatilia mchezaji wa Dortmund Sancho. Shida iko hapa tu, kama si janga la corona kuathiri uchumi wa klabu, United ingekuwa na nafasi ya kumsajili Sancho bila ya mawazo, ni kwamba corona imeaffect kidogo uchumi wa klabu ya Manchester United. Mwana Sporti, Yanga Sport Club imenoga, Mlundi kiungo fundi mapema tu, Konde Boy kukiwasha tamashani, ni kwamba Konde Boy atakiwasha pale siku ya Yanga Day. Wakati sehemu za chini hapa anambia kwa Simba hii mnapigwa nje ndani, Bwalya Onyango gumzo tupu, ni kwamba Bwalya na Onyango wanatisha kweli kweli. Wakati unaambia tuna jambo na wewe ukurasa wa 5, ni kwamba katika ukurasa wa 5 wa gazeta Mwana Sporti kuna habari hapa. Hasa ukija katika gazeta kupendwa kabisa la Champion, sehemu za mbele kabisa kuna habari zifuatazo: Salponga ataka rekodi ya mabao Yanga, ni kwamba Salponga anataka ajue mambo ya rekodi ya mabao pale Yanga. Bayern mabingwa Ulaya, Bayern imeweza kuchukua ubingwa pale Ulaya. Mo Yanga wamesajili majembe, moto utawaka, ni kwamba Mo amesema kwamba Yanga wamesajili majembe kweli kweli, kwa hiyo wategemee makubwa kabisa na moto utawaka ligi kuu msimu unaofuata. Pale kuna wachezaji, kuna Morrison, kuna Bwalya, kuna Mugaru, Chama, Kaltosi, Tuisila, Tonombe, Salponga ni baadhi ya wachezaji wa klabu za Simba na Yanga. Mamilioni ya GZM yaifunika Simba. Morrison, subirini nitawaonyesha zaidi. Kevin Yondani kurejeshwa Yanga, ni kwamba wenda mchezaji Kevin Yondani akatua tena pale Yanga.
kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kutani notification. Asante na karibu tena.